saka mtoto mwenye umri wa miaka 9 aliyesombwa na maji eneo la Kibra hapa jini Nairobi zinaendelea. Hii ni kufuatia mvua kubwa ilionyesha hapa jini Nairobi hapo jana. Wakazi wa mitaa ya mabanda wanataka serikali kuingilia kati ili kuokoa maisha yao, huku idara ya utabiri wa hali ya anga ikisema kuwa mvua hii itaendelea kunyesha wiki ijayo. Sheila Chelengat na ukweli wa taarifa hiyo. Kibra jijini Nairobi, katika eneo hili la mashimoni, na familia moja hapa ina wasiwasi mno. Baada ya mtoto wao mwenye umri wa miaka 9 anayejulikana na wengi hapa kama Messi kusombwa na maji jana jioni kufuatia mvua kubwa iliyoshuhudiwa. Kulingana na wakazi hawa, kisa hiki kilitukia saa 12 jioni hapa katika daraja hili ambapo maji yalikuwa yamefurika na kujaa pomoni. Kijana huyo akiwa amekwama juu ya jiwe hili ambapo mama huyu amesimamia, na inadaiwa alikuwa amesimama hapa kwa zaidi ya saa moja. Alikuwa juu, maji inampiga tu kidogo tu kwa miguu, lakini haikuwa inamfikia huku, hata hakuwa ananyeshewa. Hiyo maji yote alikuwa at least amekaa tu vizuri. Hata hivyo, juhudi za kumuokoa kutoka aliposimamia ziliambulia patupu, na ndipo mtoto huyu aliposombwa na maji haya. Ligana venye spesi yenye iko, angeweza ati asimame amfunge, akambeba tu na mgongo. Sasa futaye kumbeba, ungeweza kurudi sasa, step mbili tatu, wakasleji, unaona venye kunakaa. Na ungejua kama kuna shimo kubwa hivyo deep. Sababu mchanga inakuanga, lakini uredi likuwe shaa kuwa imebebwa yote. Sasa ndio wakasi live, mtoto akajiachilia, kaingia kwa maji. Juhudi za kumsaka ziliendelea hii leo eneo hili katika bwawa moja karibu na hapa. Kwa saa hii tumemtafuta bado tujempata. Watu wa kupima wamekuja, wametafuta, wamesema hapatikani. Sasa watu wa mikono tena ndio wameingia sasa kwa dampu, wanajaribu kumtafuta lakini bado tujempata. Wengi wa wakazi hapa wakigadhabishwa na hatua ya serikali ya kaunti hii kusalia kimya kuhusu swala hilo, wakitaja kuwa hili ni tukio la nne kutokea eneo hili. The first time watu kuenda hapa na maji. Kuna kijana alienda na maji na pikipiki. Alienda na maji na pikipiki. Haya, kuna mzee pia alienda na maji hapo hapo, the same place. Yeah. The same place. Watu wanaendanga hapa. Serikali iwezi kuja hata ijenge kitu pale ya kunini hapo. Yeah. Ya kutengeneza hapo. Kulingana na idara ya kutabiri hali ya anga nchini, mvua kubwa itaongezeka maeneo kusini mwa nchi wiki hii ijayo. Kwa sasa familia hii ya mtoto huyu ina imani kuwa shughuli ya kusaka mpendwa wao itazaa matunda. Ni kisa ambacho kimewasikitisha wengi hapa, wakazi sasa wakiitaka serikali kuwapa suluhu la kudumu hasa msimu huu wa mvua kubwa. Sheila Chelangat, Runinga ya TV 47.